Lakini pia kuna factor nyingine, factor ya 4. Ukiangalia kwa mfano, tukiangalia kwenye factor sasa ya 4 ambayo ni criteria ya 4 ambayo inatusaidia kuchambua ina gani kacha media tunazotumia kwa ajili ya kufanya kacha, labda ni research purposes. Kwa wale ambao wanafanya research, tafiti mbalimbali, kuna lengo au aim, zile objectives za research, wao wanataka nini? Wanataka isolate kitu gani? Kwa zile research purposes, kuna study ambazo kuna study normal flora, utaki kuwapoteza, utaki kuwaweka aside, unataka kuwaisolate ili kusoma characteristics zao. Kwa hiyo kuna study kama zile za microbiome study ambapo mtu anasoma normal flora characteristics. Kwa mfano kuna study zile za antimicrobial resistance ambazo zinaitwa ESBL, ambapo unafanya extended spectrum beta lactamase. Unaweza kusoma characteristics ya wale normal flora ambao kwenye digestive system, labda kwa kutumia stool au rectal swab, alafu zile characteristics ambazo wanaz express, unaweza ukapredict labda later wakiwa opportunity pathogen kwenye site nyingine watakuwa na expression ya character zipi. Kwa hiyo tunapofanya zile itategemea kwamba purpose ni ipi. Kwa mfano mimi nataka kufanya labda study ambayo na ESBL kutumia stool, labda extended spectrum beta lactamase, nataka niangalie hiyo antimicrobial resistant. Kwa hiyo nitaisolate normal flora wangu ambayo labda kina Escherichia coli, wakina Klebsiella, wakina Proteas, wakina miscellaneous coliforms wale ambao wanapatikana kwenye digestive system. Kwa hiyo naweza nikawa isolate, lakini nikawa tayari na screening media ambayo labda nikachukua media yangu ya makonke nikaiweka mule ndani, nikaisupplement makonke ega, nikaisupplement na antibiotic inaitwa ceftazidime, au nikaisupplement na antibiotic inaitwa cefotaxime, au nikaisupplement na antibiotic inaitwa cefpodoxime, ambapo zile ni antibiotic ambazo zinapatikana kwenye third generation ya cephalosporin, ambapo nataka kuevaluate ile enzyme ambayo inaitwa extended spectrum beta lactamase. Kwa hiyo organism atakayeota tayari napata presumptions kwamba this is most likely is ESBL producer. Kwa hiyo nitaenda kufanya tu confirmatory test, alafu itakuwa ni rahisi. Kwa hiyo kwenye kuchagua makoloni hiyo itanirahisishia. Kwa hiyo itategemea sana na nature study. Kwa hiyo kuna study labda mtu anafanya pneumonia study, unataka kutumia nasopharyngeal swabs, ambapo kuna makorokoro kibao. Nimetoka kueleza kuhusu media hapo ambapo unaweza kuchukua blood area ukaisupplement na gentamicin, alafu baadaye kuna parameters za msingi ambazo ziko pale ambazo unatakiwa kuzifuata. Baadaye inaweza kukusaidia ikakusaidia kujua kwamba nimepata organisms, lakini nimechagua aina ya media kwa kutumia criteria hii hapa ya research purpose, kwamba lengo la mradi wangu ni nini. Kwa mfano mtu anafanya mradi anataka isolate Haemophilus haemolyticus. Ukiwa unafanya mradi ambao research ambayo una expect ku isolate Haemophilus haemolyticus, lazima uweke in mind kwamba sheep blood yega haina enough factors za ku isolate Haemophilus haemolyticus. Kwa hiyo ina miss kwenye sheep blood. Kwa hiyo ukitaka kutengeneza blood yega, situmii sheep blood. Badala yake nitatumia horse blood ambayo ina zile factor additional ambayo inaitwa purine na pyrimidine, ambazo hizi factors zinatusaidia kama growth factors kwa hawa Haemophilus haemolyticus. Kwa hiyo it will depend on the purpose of the research ambayo unakuja unafanya. Ukiongeza hapa kwenye patient history, historia ya mgonjwa, labda kwenye ile request form unakuta inaelezewa kwamba okay, patients sio na suspectiwa na hizi na hizi. Kwa hiyo kuna zile cases clinician anaweza akaguess. Kwa hiyo pia nazo zinaweza kukuguide kwamba okay, na hakikisha kwamba nisikose media ya namna hiyo. Kumbuka kuna organism ambao wako very fastidious, labda unataka Brucella, unataka kumisolate Brucella, unataka kuisolate Listeria, unataka kuisolate wakina Listeria monocytogenes, unataka kuisolate, unataka kuisolate labda Campylobacter. Ni organisms ambao ni very fastidious, unataka kuisolate labda Helicobacter, labda organism unasababisha tunasema unasababisha vidonda vya tumbo. Kwa hiyo you need kwanza kuwa considerate kwamba organism gani ambao na expect labda na suspect, kutokana na patient history inaweza kukuguide pia kwa ajili ya kuangalia vile. Tuangalie factor ya mwisho ni preliminary microscopy results. Kwa hiyo kuna zile preliminary microscopy results. Katika preliminary microscopy results tunaangalia microscopy results zimekuaje. Kwa mfano kuna sample ambazo labda corneal scrape imekuja, unaifanyia microscopy, unaona fango haifi. Kwa hiyo kwenye fango haifi labda tumefanya labda gram stain, au tumefanya KOH stain au mounting, KOH mounting, au tumefanya stain labda calco flow white stain ambayo ni fluorescent stain, au tunaweza kufanya labda sample tumepokea tukafanya labda Indian ink, kwa hiyo ambayo ni negative stain, tukafanya labda negative stain. Kwa hiyo tukija results zitakazoonekana pale zinaweza zikakupa picture kwamba tutachagua media ya aina gani. Kwa mfano sasa tukiwa na tukitumia tukawa na sample kama blood culture, sample for blood culture. Kwa hiyo tukapokea damu kwa ajili ya kufanya blood culture. Ile blood for blood culture naiweka kwenye mashine, labda inaweza ikawa bacteria lat kama zile za barbaric, au ikawa BD za Becton and Dickinson, labda Bactec. Naita Bactec, kuna FX40, FX200 na versions mbalimbali, kuna zile za zamani zile za Bactec.
Kwa hiyo unaweza ukawa na namna hiyo. Kiweka mashine ka flag ikasema kuna positive bado haikuambii kama ni nini. Tunafanya gram stain. Kwa hiyo it's better kufanya gram stain kwa sababu utaavoid misuse ya materials. Unaweza kutumia media nyingi sana kwa ajili ya kutarget organism ambayo yuko msituni hujui. Ukifanya gram stain unasaidia kutoa preliminary results kwa ajili ya kumsaidia mgonjwa kwa sababu blood culture, zile blood infections huwa zisubiri mara nyingi ni very serious case ambao unataka immediate results. Kwa hiyo ukifanya gram stain ile tu kusema kuna gram positive cocci, tayari ushasema ushapata picha. Kama utapata kuona labda wako kwenye chain, kwa hiyo kuna picha labda anaweza kuwa streptococcus. Ukipata wako kwenye cluster, labda anaweza kuwa kina staphylococcus ingawa hutaenda mpaka species, lakini ile itakusaidia kuchagua aina gani ya media. Kwa hiyo kama nikipata yeast cell lazima niweke media pale ya fungal kama vile Saprobex sociaga. Nikipata kuna gram negative rod pale lazima niwe na makonge ile yangu, lakini lazima niwe na chocolate egg kwa sababu kuna gram negative rod ambao ni fastidious kama kina hemophilus influenza. Kwa hiyo na lazima niwe na ile pale. Nikipata gram negative labda diplococcus kwenye ile gram stain ya primary kutoka kwenye fresh sample inaweza kanisaidia kuchagua kwamba okay nimepata hiki. Kwa hiyo natakiwa nipate nitumie media labda ya labda chocolate yega, labda nitumie blood yega, labda nitumie labda saprobexus yega au nitumie makonge. Kwa hiyo selection ya media itategemea pia na factor hiyo ambayo ni microscopy, labda kwenye zile sample ambazo nafanya preliminary microscopy expression basi inaweza kanipa picture kwamba natakiwa nitumie culture media za namna gani. Kwa hiyo hiyo ni shule kidogo kuhusu criteria ambayo tunatumia kuselect culture media. Tuendelee kujifunza na ikasaniobi ya kimwede the laboratory medicine academician au tunasema mtaaluma wa maratiba. Grow up in laboratory medicine, asanteni sana.